Kwa hapa leo pia ni kuwashukuru wananchi. I'm sure here we are preaching to the converted. Ya kwamba sisi tumekuja pamoja. Vyama vyetu vimeungana kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya maana katika nchi yetu. Mambo mengi meenda mrama katika nchi yetu. Mengi mnayajua. Ukosefu wa heshima kati ya viongozi imekuwa mingi sana. Juzi tumekuwa kule Kisii na wenzangu na wengine. Siku iliyofuata ndugu zetu wa Kuzimia walifika huko. Na nilisikia yale yote walikuwa wakisema ni kama hawana agenda. They were only talking about William Ruto being in America. Na sisi tunataka kuambia juzi Raila amekuwa India, it was not our business. We didn't talk about it, we won't talk about it because it doesn't concern us. Na wao wamesimama hapo kwa jukwaa wakasema maneno mingi kuhusu safari ya William Ruto. And I just asked myself, if William Ruto doesn't matter, why are they talking about him? And that is how people inadvertently end up campaigning for us. Kwa sababu yale yote wanaongea, Wakenya wanaona, huyu mwanamume moja na huyu mzee wa Azimio amekusanya watu wengi, wale magavana wafisadi wenye wanatafuta muosho moja kwake. Wote wamesimama hapo kila moja, Ruto hapo kwa ngambo. Ruto ameenda kwa wazungu, Raila alienda kwa wahindi, sisi tulizungumza. Kwa hivyo sisi tunataka kuwaomba wananchi, musimame gangari, sisi tumesunguka Kenya mzima. Tumeenda mlima Kenya, tumezunguka kaunti za huko zote. Kutoka Tarakanithi, Meru, Embu, tumekuja Kirinyaga, tumekuja Nyeri, tumekuja Murang'a, tumekuja Kiambu, tumeingia Nyandarua, tumeingia Laikipia, tumekuja Nakuru, zote ziko timamu. Hapa kwetu, sisi ndio tulikuwa tunapigia Raila kura. Na Raila lazima ajue kila muji una wazee wake. Every home has a gatekeeper. Yeye zamani mnakumbuka alisema Ruto means nothing, ataenda straight kwa watu. Alijaribu akagonga jiwe. Sasa ameshikana na mzee wa minyororo mwingine huko kwetu. Anajaribu kuingia lakini